Goku watoge ni orenge kire nteto chetu cheru the mwenge chokera na nteto nkuru kinyuma ya WERU TV kwethirwa ikumurika mateta da kariba wadi ya KIIRUA NAARI kubagitaririria kono wane mpithukiro cha NJOGU nkuru kiba kirotera KWS ni kumama gogene yao na nde ure urunga mirete ruangiruru ntere cha Mount Kenya newe John Galiane adhidhitie MUCEMANIO na Akari nikenda kuchuira dhina eji ntaira nkuru kiara edhiritu wakiuga Barina Mubango jwa GWAKA RUTHINGO kilomita 10 nikaenda kurigiria nyomo iji kwithro ikithukira Akari kagiteni ukaone dhiritu akiuga kuri no batu bwante reji choizire kuwatanira nikaenda kwithro kugetethanirwa gukinya nkucha ne ogategate kanto na njo kumuthia siasi ara munda junde na eni rejele ka mpempe iri mbethe twambiria kurirwa twambiria kurirwa iri mbethe tiji na nitro atamira mbethe tweka ithumba Weka idhombe ne tiunja kusia vinga tampembe idhombe ne. Nyuma ya karibao banture ya maili 10 na ntura inge mwanya mwanya ili dhiyo lonkiteta muidho yu wankunga kudheta mudhenya yu oro kumani ya kinyamara kia kuanga ikuinjo umuanka. Ukedha imerabiwa miundene kaita kati kinyiru kiriro kike kinyiliti anene baria babati na ara murunga miru wa ureithibwa nyumoishi ya kithaka kaunti ne ya Meru ya we. John Karia mwakima ikite karokia kwa riria buna kari ntere oijishi ya nkunga. Naare ya kiari ya kumania dhine ya wetane kenda umedhiri ya buru dhirikari ni ibangite kudhiri kiri ya murandu ya kilomita ya kumina idhanu ya RUTHINGO wa stima ntero uji ya kurira njuo umuno muno utara kwanga ikia Akari. Maili 10 ndio imekuwa shida. Lakini uzuri tena kuna maili nkunga tumeka grid ya elephant na maili 10 pia tumeka grid. Sahi hazipiti kwa barabara kwa sababu tumeka hiyo grid ambapo hazipita sasa. So maili imebakia. Niyo kilomita ngapi? 15 ya short fence. Na mikakati tumeka. Wakati nimetuma budget, imerudishwa kwa Rhino Arc. So Rhino Arc sahi, wako na mikakati ya kutafuta pesa. Ya kuja, tumalizie nini? Hii 15 kilomita fence, short fence. Pia wao wanatoa nini? Wanatoa materials. Na kiribara imera na winyangia bonge budhithi tu nyumoisha kitha kamu wankatha imurunga mirio ujo. Mambo ya chakula. Mambo ya chakula imeanza kulipwa kuanzia 2014 to 2020. Na imeanza mwezi wa gani? Last year. Ndio wameanza kuambia wa submit bank account zao ndio walipwe. Na mpaka sasa hawajalipwa. Wale wa submit bank account zao mimi najua bado hawajalipwa. Si ndio? Hata kuna wengine wananiambia bado tumesubmit account zetu bado hawajalipwa. Pesa itakuja tu. Serikali hakuna siku itakudanganya. Hata wale wa 2014 wakasema mna tunanganya, lakini walipokuwa waona wameitishwa majina walistuka. Wameambiwa submit nini? Bank account zao, compensation zao zimekuwa approved. So wewe usio na wasiwasi, serikali itakulipa ile value ya ilifanywa na agriculture utalipwa. Na buru ya kunyele na ulitwa buru ya buu kiri baraba hizo kiro inimoisha kithaka muno muno ya njoo muanka buru totu robo indi batona kioto. Alafu mambo ya pengine mtu ameuawa na ndovu ama mnyama yote. Kwanza mazao ya shamba, hiyo akacha ndo ata value. Sisi hatuko, atasema ni kiasi fulani ya pesa utawekewa. Lakini mambo ya mnyama, mtu ameuawa na mnyama, 5 million. Milioni 5 hiyo imewekwa kwa sheria. Kwa sheria. Hii ndi babata akuri ngwa tanilo nduangisho ndhe wa mwona Akari kwa tanila mwakiri ukari ya nyumoishi ya kithakani ontu ishi oguni kire mtu ndhe orea. Ni nguvu na hatutashindwa. Hatutashindwa, tutaweza. Kwa hivyo ile mkakati tumesema wiki hii by saa 8 nitakuwa nimepata ripoti ya hawa watu 7 kutoka Mount Kenya ambao watakuja tuanze hii short fence. Alafu mali tutalemewa, tutalazi na chief. Wenzenu wale mko na kama ile ndugu yangu ile. Tuchangamke sio? Tusaidiane bwana. Tusaidiane. Mali unaweza at least nipe mkono, alafu twende haraka. Wale wanakuja ni technician kama wana kidinji. So ile maombi yangu kwenu kwa wananchi wa area hii ni kwamba tushikane. Kiripotera WERU TV kumabure mbeta wake uvin kemadhi.